Furaha kubwa ni kwamba habari tuliopata kwamba party leader wetu William Ruto anafanya mazungumzo na kinara wa ANC Musalia Mudavadi, tunaiunga mkono. Tunataka kwa haraka Musalia Mudavadi na William Ruto wafanya kazi pamoja. Tunataka kura iwe ya ushindi kwa vishindo. Hatuna wasiwasi kwa sababu ANC iko na wania viti kwa hivi yoyote. Tuna imani kwamba kutokana na ile mazungumzo ambayo inaendelea kati ya viongozi wetu, maeleno itakuwako how we are going to sort out that particular arrangement. We are encouraging ndugu yetu Musalia Mudavadi ambaye anatoka upande hii yetu ya Kenya kwamba asipoteze wakati. Sisi tunamkubali na mikono yetu yote mbili. Itakuwa jambo la buzara, jambo la kuongeza nguvu zetu katika chama cha UDA kama Musalia Mudavadi na William Ruto watafanya kazi pamoja. Ni ndio mwenyanga. Mwami Yesu icho minywe. Aja sasa ya kurudi nyumbani. I want us to be orderly. Huh? Awe tayari. Mtoto sawa. Thank you.